Museum, Fort Jesus. Fort Jesus. Alijaenda lote bana. Bado. Ah, ule mwenye ile nyumba upande ule niko upande ule amepona. Hii nyumba ya maboksi bana. Hii pesa imeenda nyingi hapa. Pesa si yake. Pesa ni yake ile. Si yake. Sasa, nani fanya shtakie? Anipatia si contractor. Mwenye mwewe walimkubalia nyumba ijengwe ndio anashtakia. Na pia wale waliosaini wakapitisha hii jengwe hao wanaenda. Na wale architects walikuwa wanapitia wanaangalia vile vinaendelea. Watafutwa wale wa municipal lakini usitokoro tatakuwa. Kama municipal kanzo wamekimbia tayari. Kwani mbii? Manjaa chuma chao kiko motoni.